بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دوزانجو إسلامو أفريقيا مشاريك نكاتنا ونزونجم زي لويك سويلي دنيا نزيمة وتبيتوا عليكم عنواني أمة اقرأ أمة أتقن بين علماء الأمة وعلماء الفتنة أمة وصومة ني أمة وكتكليزة مجكوم ياكي بسافيو بين يا وناوتشوني وأمنا وناوتشوني وفتينة Hutuba yetu ni kutoka Wizara ya Wakfu ya Misri, na mimi ni Aime Al Asar, Chuo Kikuu cha Al Azhar, sehemu ya lugha za Kiafrika. Sifa zote njema ni zake Mwenyezi Mungu mtukufu, mola wa viumbe vyote, anaisema katika kitabu chake kitukufu: qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun innama yatazakkaru ulul albab. Sema, ati watakuwa sawa wale wanaojua na wale wasiojua? Hakika wanaokumbuka ni watu wenye akili. Na ninashuhudia ya kuwa kuna Mungu mwingine anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mtukufu, aliye peke yake na wala hana mshirika wake. Na ninashuhudia ya kuwa Bwana wetu na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Uislamu imehimiza utafutaji wa elimu na umuhimiza pia bidii na jitihada katika kujipatia hiyo elimu. Na hakuna dalili bora zaidi kuliko aya ya kwanza kuteremshwa katika Qur'ani tukufu, nalo ni kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu: iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min al-'alaq, iqra wa rabbuka al-akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al-insana ma lam ya'lam. Soma kwa jina la Mola wako mlezi aliumba, amemuumba binadamu kwa tone la damu. Soma, na Mola wako mlezi ni karimu kushinda wote, ambaye amefundisha kwa kalamu, kumfundisha mtu aliyokuwa hayajui. Kwa hiyo amri ya kwanza ya Mwenyezi Mungu mtukufu iliyoteremshwa katika wahi ni kusoma, ambako ndio mlango wa kwanza katika milango ya elimu. Kisha baada ya hapo ikaja ishara ya kalamu, ambayo ndiyo njia ya kuandika elimu na kuinukulu kwake. Na katika hili kuna msisitizo kwa watu wote juu ya ubainishaji wa fadhila ya elimu, na ni ishara wazi sana juu ya kwamba Islamu ni dini ya elimu na maarifa. Kwa hakika Uislamu ni dini ya elimu na maarifa. Hapana shaka kwa njia ya faraha, hapana budi kupita katika njia za elimu na ustaarabu. Haiwezekani kwa hali yoyote kupita katika mapondi ya ujinga, na haipatikani dini wala fikra ambayo imenyanyua hadhi ya wanazuoni na kuheshimu miamala yao na kuhimiza kutafuta elimu na kuitumia akili na kulingania katika mazingatio na kufikiria kama mfano wa dini ya Uislamu aliyokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye alijenga ustaarabu mkubwa ulioenea mashariki ya ardhi na magharibi yake. Hapana shaka kwa Uislamu, ambayo ni dini ya elimu na maarifa, inawalingania wenye kuikumbatia katika kutafuta elimu na kuitumia. Wala hakuna ajabu katika hilo, kwani aya ya mwanzo katika Qur'ani tukufu ni kauli ya Mwenyezi Mungu: iqra, soma kwa jina la Mola wako aliumba, iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Kwa hiyo ikaonyesha juu ya ukubwa wa ubora wa elimu na watu wake, imekana kulinganisha kati ya mwenye kujua na asijua. Kama katika aya hii sema ati watakuwa sawa wale wanaojua na wale wasiojua, bali Allah subhanahu wa ta'ala amewanyanyua ambao wamepewa elimu daraja la juu duniani, mbali na thawabu huko akhira. Mwenyezi Mungu mtukufu amesema, Mwenyezi Mungu atawainua walioamini miongoni mwenu na waliopewa elimu daraja za juu, na Mwenyezi Mungu anazo habari za mnayo yatenda.
Ikitoshe kuwa haipatikani katika Qur'ani, kusisitizwa juu ya kuomba ziada ya kitu chochote isipokuwa katika elimu. Mwenyezi Mungu amesema, nasema Mola wangu mlezi nizidishie elimu, wakulu rabbi zidni ilma. Wala haikuwa amri ni kwenye mlango wa kuzidisha bindi Mtume sallallahu alayhi wa sallam aliposema atakayefuata njia ya kutafuta elimu Mwenyezi Mungu atamrahisishia njia peponi, na kuwa malaika wanaweka mbawa zao kwa kurizia mtafuta elimu, na kuwa mtafuta elimu wanamuombea msamaha waliomo mbinguni na ardhini, hata nyangumi baharini, na kuwa ubora wa mwanzoni juu ya mshika ibada, yani mwenye kuabudu, ni kama ubora wa mwezi kwa sayari nyinginezo. Kwa hakika wanazooni ni warisi wa mitume, kwani mitume hawarisiwi dinari wala dirhamu, bali hurisiwa elimu. Kwa hiyo atakayechukua amechukua hazi kubwa. Na kwa hivyo nafasi ya elimu na mwenye elimu katika Uislamu inaonekana katika maeneo yafuatayo. Kwanza, elimu ndiyo takrimu ya kwanza aliyokaramiwa mwanadamu na Mola wake. Tunajifunza katika Qur'ani kuwa jambo la kwanza alilotunukiwa Adamu alayhi salam mara tu baada ya kuumbwa kwake ni kupewa elimu. Na Mwenyezi Mungu akamfundisha Adamu majina ya vitu vyote. Majina ya vitu vyote katika aya hii inaashiria fani zote za elimu ambazo anahitajia mwanadamu hapa duniani ili afikie kwa ufanisi lengo la kuumbwa kwake. Pia tunajifunza katika Qur'ani kuwa mwenye elimu na hekima amepewa kheri nyingi. Mwenyezi Mungu humba hikma amtakaye, na alipewa hikma bila shaka amepewa kheri nyingi. Na hawakumbuki ila wenye akili. Mwenye utal hikma fakat utia khairan kathira. Kutafuta elimu au kusoma ni amri ya kwanza kwa mwanadamu. Tunajifunza kutokana na historia ya kushushwa Qur'an kwa wahi wa kwanza kumshukia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambao ndio ulimtawazisha rasmi kuwa mtume ni ule unaopatikana katika aya tano za mwanzo za suratul Alaq, soma kwa jina la Mola wako aliumbwa, ambaye amemuumba mwanadamu kwa al-alaq, kitu chenye kuning'inia. Soma na Mola wako ni karimu sana, ambaye amemfundisha mwanadamu kwa kalamu, amemfundisha mwanadamu chungu ya mambo aliyokuwa hayajui. Ndugu zangu wa Islamu, hakika wanachuoni wa kweli wa umma huu wautumia wakati wao wote na juhudi zao, na wakatuletea elimu yao wakiitumikia dini na nchi yao, na wakawapitisha watu njia ya ukati na uwiano, usamehevu na huruma, na ulinganiaji wao ukaleta matunda makubwa yenye manufaa kwa vizazi na vizazi, vizazi vinavyojenga na wala havipomoi, vinatengeneza na haviharibu, vinavyoweka juu ya maadili ya kibinadamu, na kuinyanyua juu heshima ya mwanadamu, na amani na usalama. Na hii ndiyo elimu yenye manufaa ambayo inakuwa akiba kwa mweni nayo anapofariki. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu anapofariki dunia matendo yake yote hukatika usipokuwa mambo matatu: sadaka endelevu au elimu inayowanufaisha watu, au mtoto mwema atakayemwombea. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anamuomba Mwenyezi Mungu mtukufu amuepushe na elimu isiyokuwa na manufaa.
نوالا هاي جينجي ولا هاي فنديشي ما عديلي نمونين دمزوري نمتومي صلى الله عليه وسلم عليكو أنا سيما مؤمن بيني من زمونكم تكوفو أكو بيني إليم ويني منوفا نمجي كينجا كو من زمونكم تكوفو نا إليم إسيكو أنا منوفا نموجة يدوها زاك يمتومي صلى الله عليه وسلم ايوي مولا وانجو ننجيكينغا كواكو نا إليمو إسيكوا نا منفا نا مويو إسيكوا نا وچامونغو نا نفاسي يسو تشيكا نا دوا إسيو جيبيوا دوكو زانجو إسلامو ننسيما كوليانغو هي نا نينا موامبا منيزو مونغو بتكوفو أني سميه ميمي نا أكو سميهيني نا نيني دوكو زانجو إسلامو الحمد لله رب العالمين سفزات جيما نزاك من زمونكم تكوفو ملم ليزو وبيوم بفياتي ناني نشودية كوا هكونا مونغو منجينا أنا يستحيكو كوا بديوا كوا حكي يسيبو كوا من زمونكم تكوفو ألي بكياكي نا ولا هنم شريكا واكي ناني نشودية كوا بنويتو محمد صلى الله عليه وسلم نمتومي ومن زمونكم تكوفو دوكو زنجو إسلامو hakika wanachooni wenye moyo safi ndio watu wa mwongozo mwema mwenendo mwema na nia njema na watu ambao wanaibeba bendera ya ukati katika kila zama na wanaepusha dini tukufu ya Mwenyezi Mungu mtukufu na uvurugaji wa wenye misimamo mikali na tafsiri potovu pamoja na kuwa iga wabutushaji. Kwa pande wanachoone wa fitna, ambao wameifanya dini kama njia ya kuyafikia malengo yao na kufikia wanayo ya kusudia. Basi hao ndio waliothubutu dhidi ya dini ya Mwenyezi Mungu mtukufu na wakarusha makombora ya fatwa ambayo yanazuru na wala haya nufaishi na yana wagawa watu na wala haya waunganishi na yana pomoa na wala haya jengi na yana ufungulia umma mlango wa kukufurisha ambao Uislamu umetutahadharisha tusi uingie mlango huu. Anasema Mtume صلى الله عليه وسلم mtu yeyote atakaye mwambia nduguye ewe kafiri basi mmoja wao atakuwa katika hali hiyo ikiwa kama alivyosema ni vizuri ni ikiwa kinyume na alivyosema basi kauli hiyo itamrejea yeye mwenyewe. Wanachooni wa fitna wameufanya ukali wa kutoa fatwa ubishi kuwabana watu kama ni mfumo wao na huu ni mfumo ulio mbali sana na Uislamu wenye usamehevu na ukati wa mambo. Uislamu umewaondoshea watu kila aina ya uzito na ukawawekea mbali aina zote za ugumu wa mambo ambapo anasema Mwenyezi Mungu mtukufu wama ja'ala alaykum fi dini min haraj wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini. Na anasema Mtume صلى الله عليه وسلم bayanane habari njema na wala imsipiane habari mbaya na mrahisishieni na wala imsisa babishieni uzito. Kwa hiyo ukali wa kutoa fatwa unakwenda kinyume na ukati wa Uislamu wenye usamehevu na ambao dini tukufu ya Uislamu inajipambanua kwayo. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu wakadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'an 'ala an-nas, na vivyo hivyo tumekufanyieni muwe umma wa wastani ili muwe mashahidi juu ya watu. Na wakati una maana ya uadilifu wastani na kujiepusha na kujikweza ambako ni sababu ya kuangamia kwa mataifa. Mtume صلى الله عليه وسلم anasema, enyi watu jiepusheni na kujikweza katika dini,
Hakika mambo yalivyo huko kujikweza katika dini kuliwaangamiza waliokuwa kabla yenu. Na amesema Sufyan al-Thawri radhiallahu anhu, hakika elimu kwetu sisi ni kibali cha fiqhi na ama ukali katika dini, kila mmoja wetu anaweza vizuri sana. Na wanaoandamana na wanachooni wa fitna ni wanachooni wa kupotosha, wanaozungumza bila ya kuwa na elimu, na wala hawajazinduka na kuijua haja ya umma ya kufuata njia bora kabisa za maendeleo, na hawajatambua ya kwamba ujenzi wa dunia ni katika malengo makuu ya dini zote, na kwamba watu hawataiheshimu dini yetu kama hatutafanikiwa katika dunia yetu. Na tukifanikiwa katika dunia yetu, basi watu wataiheshimu dini na dunia yetu. Kisha akawarahisisha wale wasiotambua hivyo. Mawaidha kwa ajili ya tahadhari ya wazo kutokana na dunia yao, kwa kusababishia wengi katika watu kuangukia katika ufahamu wenye makosa wa uhusiano wa dini na dunia, na umuhimu wa kutumia njia za mafanikio, wakaelewa maana potofu ya kuupa nyongo ulimwengu kwamba eti ni kujitenga kabisa na maisha, na huku wakiwa wameghafilika na kauli ya Mwenyezi Mungu Mtukufu anayesema, Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Mola wetu mlezi, tupi duniani mema na akhira mema, na utulinde na adhabu ya moto. Ndugu zangu wa Islamu, hakika sisi tunasisitiza kwamba uthubutu wa kutoa fatwa kwa wasiokuwa na sifa ya kufanya hivyo kielimu na upotofu na upotoshaji. Wingi ulioje wa fatwa zilizotolewa bila ya elimu na kusababisha madhara makubwa sana kwa maisha ya watu. Kutoka kwa Jabir ibn Abdullah radhiallahu anhu amesema, tulikuwa safarini na mmoja wetu akaumizwa na jiwe lililompiga kichwani na likamuumiza, kisha akaota ndoto ya kuingilia mwanamke, na akawauliza wenzake, je, mnaniruhusu nitayamamu? Wakasema, hatuwezi kukuruhusu wakati wewe una uwezo wa kuoga. Basi mtu yule akaoga na akafa. Na tulipofika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukamueleza juu ya tukio hili lile, na akasema, wamemuua na Mwenyezi Mungu atawaua, kwa nini wasiulize wasichokijua? Kwani hakika mambo yalivyo tipa ya ujinga ni kuuliza. Ilimtosha mtu yule kutayamamu na kukamua kidonda chake, au akafunga kitambaa juu ya jeraha lake, kisha akapagusa juu yake na akaosha sehemu ya mwili iliyobakia. Hadi leoje kwa kila mmoja wetu kufuata upopezi wake na jitahidi katika yale yanayoweza vizuri, kwa ajili ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Mtukufu, na kwa ajili ya kuiheshimu elimu, na kwa kuijali hatari ya neno. Ni maneno mangapi yaliyosemwa na mtu bila ya elimu, na ikawa sababu ya uharibifu, maangamizi na ufisadi? Kwani kunyamaza ni bora zaidi kuliko kuzungumza maneno yanayosababisha madhara kuliko kunufaisha? Na kama mtu asijua angenyamaza, basi ingelikuwapo hitilafu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, na anamwamini mwenye Mwenyezi Mungu Mtukufu na siku ya mwisho, basi na aseme maneno mazuri au anyamaze. Ewe Mola wetu, tunakuomba utuoneshe kweli na uturuzuku kuufuata, na utuoneshe batili na uturuzuku jinsi ya kujiepusha, na utufundishe mambo yanayo tunufaisha na utunufaisha kwa uliotufundisha, na utuzidishe elimu na uilinde nchi yetu na nchi zote duniani. Na dua yetu ya mwisho ni alhamdulillahi rabbil alamin
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.